Unaweza kusema ndani ya Simba kumbe timu ya taifa. Unakumbuka nani timu ya taifa kuna kipindi namba mbili aliachwa Kibwana Shomali na akaachwa Shomali Kapombe akachukuliwa nani yule Mwita Ngereza. Au unakumbuka? Hey, sasa unaviona hivyo kuna kote kote inawezekana kuwa huku au kunawezekana huku upande wa pili wa wenzetu, ina maana kwenye kumpiga mtu ambaye anafanya vizuri, kwa sababu unajua Kapombe alikuwa anapostiwa kafu. Sasa ile kwa wachezaji wengine kwao ni huzuni, mtu hajawahi hata sio ile anapostiwa video yake ya kupiga close, picha tu ya sura yake haijapostiwa. Sasa huu unakuwa ni mtihani mwingine, roho yake inakunja. Sasa ili inyooke kumfanya yule kumuumiza. Kwa hiyo mtoto wa watu kahangaika, mahospitali yote anaona aumwi, lakini akahangaika tena, Mungu kamjalia, yuko uwanjani sasa hivi kaja kucheza mpira. Lakini haya mambo yapo. Haya mambo yapo, yapo. Close ndizi sasa hivi tunazisubiria. Tunashukuru amepona, basi mambo yanakwenda. Lakini Simba imekuwa kama tia maji sana. Simba imeonekana sio ile Simba ambayo wengi walikuwa naitazamia kwamba itarejea ndani ya msimu huu. Kunani Simba? Simba labda tuseme kabisa, maana tukikuwa tunakaa na tunaficha tunakuwa tunaficha maradhi. Maana inafikia hatua sasa wanaweza mashabiki wangu mimi wanakupigia simu kituma kitu umesifia kitu wanakuambia wewe utakuwa unapewa hela. Hawa kioni kile kinachotakiwa kwa Simba. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana ambayo Afrika nzima inajulikana, Simba ndo klabu namba moja ngumu hapa Tanzania. Hili halina kificho. Akiwakilisha vizuri kimataifa, unaona klabu zote wanajua ukikutana na Simba mtihani, lakini wakikutana na nyingine wanakuja kujaribu kukaza. Yani ndio jambo liko hivyo. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa sana, lakini viongozi wetu wamejisahau. Labda wametuona sie tunawasifia sana, na siku zote wahenga wanakwambia unaposifia sana, yani ukimsifia mgema tembo utia maji. Kwa hiyo hizi sifa hizi tutafika nazo wapi? Tuwe tunawasifia tu. Kweli tunajua viongozi wetu ni watu wa mpira. Viongozi wetu ni watu wa mpira sana. Lakini tunashangaa wamepatwa na nini? Yani wamepatwa na nini? Mbona mwaka jana, mwaka huu hatuwaoni? Tumetoka mwaka ule uloisha tulikuwa na tatizo la striker. Lakini tumekuja mwisho tukaondoka na Mugano na Kagere. Tumeondoka nao kule chini ya kocha. Lakini tukaja tukasajili mzungu. Lakini wakati tunamkaa tunamwangalia Mugalu kumwacha, Kagere kumwacha, tumeangalia mbadala ni gani. Mbadala unaona mzungu. Kuna huku Habibu Kiombo. Kiukweli kabisa katika mastreka wetu wa Tanzania bado hatuwaoni. Labda unaweza kusema labda kwa George Mpole kwa kuwa katuonyesha kitu. Lakini umemuona Sopu kaingia alikuwa anafanya kitu. Tunajiuliza, je, Simba walishindwa kumsajili basi hata George Mpole kaonyesha kitu? Unamuona anaweza kukaa na mali. Lakini tumekaa tunarudi Simba ile ya Pastori Atanasi. Unaenda kimataifa umtegemee Pastori Atanasi. Na viongozi kana kwamba hawajui. Tunakwenda hivyo, tumemwacha Mugalu huko anatupia. Mugalu alikuwa anakosa tu, alikuwa na gumbizi la kukosa magoli. Lakini sio alikuwa mbaya uwanjani. Mugaru alikuwa anasumbua mabeki, ana receive mali, kila mtu anajua. Lakini tulivyoona hatujapata mbadala. Kwa nini yule atukumbakisha wakati tulikuwa na mkataba naye? Hili viongozi wamechemsha. Ukikiangalia sasa hivi kikosi chetu cha Simba, uwezi kukaa ukamlaumu Juma Mgunda, ukakaa ukawalaumu pia watu wengine wowote. Wanaotakiwa kulaumu ni viongozi ndio tuwalaumu. Kwa sababu unakaa leo unaangalia Simba ikoje? Unaangalia kwa sasa hivi tunaona wachezaji wanaopambana pale katikati. Unamuona kabisa Kanuti na Muzamiru Yasini. Hao ndio Simba wananani waki hapo. Unaona mashabiki wote wanafurahi, wanajua pale katikati leo kinatimka kweli na wanapiga. Sasa labda nikuulizeni nyinyi, viongozi wanaweza kuwa wamefumba macho yao na hawataki kulisema hili. Je, Kanuti na Muzamiru wanaweza kucheza mechi nne bila kumisi moja, aidha kwa kadi au kwa majeraha? Kwa jinsi wanavyocheza, akikosa kadi tatu za njano basi atapata majeraha, ni atamisi. Haya, unaangalia kule nje nani anakizi. Mwisho wa siku unataka kumuingiza Justin Mwakatarima dakika ya tano, akpani kweli? Tukae tukamuingiza Mwakatarima akpani, si unamuona na Mwakatarima sawa, atakusaidia kweli katikati pale kiungo? Ila imeondoka bure.
Uwezi kusajili mchezaji kama yule. Hatusaidi, ndo maana hapangwi. Mashabiki wanauliza yule tumemsajili, mbona hapangwi? Hayupo. Lakini mlilia sana Mzaramo. Ah, hapana. Wale mlilia wale mashabiki hoya hoya. Kiukweli wakati Simba tunaenda mbali, sisi hatukufikia tukasajili Mwakitalima. Hatukufikia huko. Yaani mimi labda nikukumbusheni, mnaweza kuwa mmesahau au labda ilikuwa zamani wakati Mo anasema kabisa mimi nataka Simba ikashindane na Zamalek au Al Ahly. Nataka mimi niwe mwekezaji, nataka ikashindane kule. Baadhi ya watu walimpinga na wale walompinga tuliwatia makofi. Kwa sababu tuliona wanaurudisha mpira nyuma. Wapo wengi walipinga, walipinga sana. Lakini tukaenda mbele, kweli tukaona baada ya kuwa tukamuona Mo anatia hela. Baada ya kuingia vile mmeona misimu mingapi tunacheza kimataifa, tunafika mbali ambapo hatujawahi kufika. Labda enzi hizo mpira ulikuwa bado. Tunaenda vile sasa tunajiuliza, Mo kataka tukashindane na Zamalek, Al Ahly. Simba imechukua pesa ya Mbet bilioni 26. Kweli tumeshindwa kutafuta wachezaji wanne wazuri au watano wa bilioni? Tukachukue bilioni. Inatoka kwa mafungu. Ah, Simba inawadhamini wengi. Hao wengine wote mpaka leo tunaitwa makolokolo. Hao wengine hawamo. Sisi hatuwezi kwa mdhamini tukamwambia tupe hii, alafu nyingine tutachukua baadaye. Umeona? Kuna kitu akizo kama tunasema hiyo tunavia, basi Simba hatuna hela. Maana hivi tunavyosema kama inatoka mafungo, alafu tunaonekana kabisa Simba haina hela. Haina hela vipi? Sisi tumekaa kocha wa makipa toka alivyoondoka. Hatakuwa na kocha wa makipa. Ambayo kitu sehemu muhimu sana. Lakini fitness kocha hayupo. Tunashangaa kwa nini walimuondoa Ade Virane. Alikuwa na mahaba na kazi yake, alikuwa na mapenzi na Simba. Tunaona yuko huko kwa timu nyingine, lakini anaitakia kila laheri Simba. Alikuwa na mapenzi. Yule mtu ameondolewaje? Mtu ana waangalie wenzetu sasa hivi wanayo yule Bambucha, hawa Zambinigwa wanayo yule Bambucha. Mwangalie alivyokuwa na mapenzi na kazi yake, anavofurahi. Unadhania wanaweza kumuondoa? Wale wenzetu sio watu wa mpira. Wametoka huko kwao kulima mbatata, wamevamia mpira, lakini hela wanayo. Leo hii unaona kila mechi zao zina shida. Kila mechi zao. Mtu akiangalia tu anaona hii corrupt. Kila ukiangalia tu unaona. Wana shida lakini wanapata matokeo. Ndio maana wakienda huko wanapata tabu. Wakienda huko wanapata tabu, lakini hapa unawaona wanataka. Sasa sisi tunakuwa leo hii unaona Simba kila timu anayocheza na Simba unashangaa ameahidiwa hela. Sasa mbona zinazocheza na wale haiahidiwi? Wao wanavuruga mpira, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo tunaamini kwamba hatuna hela. Kama wao wanaharibu mpira ili wapate matokeo, na sisi tuharibu. Viongozi wetu wanashindwa nini? Yaani sisi toka amekufa Hans Pop, kiukweli imekuwa janga la wana Simba. Hatuwaoni, wote wamevaa makoti. Viongozi wote wamevaa makoti. Hakuna linaloendelea kwa sababu ukitwambia hela ipo, haya. Tumemchukua sisi Mgunda. Tumemleta tukamtangaza, bwana huyu tunayo templari. Ameshikia. Wamefanya interview makocha, tuliambiwa zaidi sijui ya 100. Sawa? Katika 100 ukupata 10 ambao unawahitaji ukachekecha, ukadondosha watano, ukachekecha wale watano. Sasa kama huyu alikuwa yupo kwenye wale watano, kwa nini usichukue mmoja ukaweka? Tumekaa. Ina maana kama Mgunda na wasiwasi, kama Mgunda angekuwa vibaya, wallahi angekuja kibadeni. Kama Mgunda angekuwa vibaya angekuja kibadeni. Sasa tunataka tujue nani anayoificha hela isitoke ya usajili. Hizi hela zetu tulizonazo za wadhamini na kila kitu kwa ajili ya kusajili, nani anaficha? Wamseme tujue. Leo hii umekaa unaangalia special team wa wenzetu, unawaona wanaondoka mikoani kabla timu haijakwenda, na wote wanalipwa vizuri kabisa. Mimi sidhani kama special team wetu wanaangaliwa hivi. Yaani wanapotaka kusafiri sidhani kama ina. Ndio maana kidogo. Si timu imeenda Singida, mimi nimeangalia juu pale VIP. Nimelia. Katika wajumbe tuliowachagua, ambao wanatuwakilisha wanachama, sikumuona hata mmoja. Nimemuona Idika Juna na baadhi ya wengine wale ambao walokuwa hawapo kwenye ile. Ndio wapo kule. Sasa kama hiyo mechi ya Singida bila shaka. Hiyo mechi ya Singida. Tumekwenda unaangalia kwenye benchi, basi mbona nyinyi hamtoki? Sie mashabiki tunaenda.
inafikia hatua sisi huko tunaambiwa nyinyi mnavojiwa hivi, nyie viongozi wanakupeni hela, kwa nini mnasifia kitu ambacho hakimo? Yani leo hii Simba unaona kile kikosi ni kile kile, ukiangalia kwenye benchi la ufundi anayoingia utalia, na wote utakayomuona yule mzuri unamuona kabisa yule mzuri, basi majeruhi utakao utangalia mzuri majeruhi. Haya, tunataka kuingiza banda, sio mbaya, yuko nje aingie banda, yuko wapi, anaumwa, haiwezi kuwa sawa. Mzaramo, haya yote yamekuja mara baada ya chama kuwa na mechi tatu nje, uone kama ni jambo la kiufundi zaidi kuliko unavotoa lawama kwa uongozi? Labda ukunielewa, tulikuwa tunawasifia hali ya kuwa hakuna sifa, tunajua tu labda dirisha dogo watabadilika, lakini tukaona tunakwenda kwenye dirisha dogo na viongozi bado wapo kimya, hatusikii chochote, tumepata wasiwasi. Si viongozi walituambia anakuja Adebayo? Adebayo tulikuwa tunamuona, najua kumsajili mchezaji wakati mwingine unacheza kamari, anaweza huko akaperform vizuri akaja hapa anakuangusha, lakini yule tumemuona hata hapa alikuwa ndimu anaipiga, kaondoka tunamuona na tukahakikishiwa kwamba atakuja. Bila shaka ndio maana unatuona ninaposema kwamba hela itakuwa kuna mtu anaficha hela. Wenzake wakisema bwana tufanye hili hatoi. Sasa mwingine anajiangalia, nitoe 100 yangu mfukoni, nitawatarifa ndilini. Hii ndio shida. Kwa sababu haiwezekani yule tushasema, alafu tumakuja hivi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho mashabiki wanasubiria usajili, dirisha linafunga. Msemaji wetu yule Ahmed Ali ametoka Azam, amekuja kufanya kazi pale kwa mapenzi makubwa.